أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ndugu zangu watukufu wapendwa Islam, bila shaka tunajua ya kwamba shaitani ni adui wa kwanza, adui ambaye anawachukua watu katika njia yake, anawalaghai, anawapeleka katika ufisadi, anawapambia maovu, anawapambia maasi, anawapambia mabaya, mabaya ambayo atakayeweza kumwangamiza mtu na kumuingiza katika ghadhabu na adhabu za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhira. Na bila shaka ndugu zangu Islam, mashaitani kama wapo katika majini, vile vile mashaitani wa kibinadamu ni sio wadogo. Kama mmoja katika maimamu alimuota shaitani siku moja na akamuuliza, ewe shaitani, akaona hii ni fursa iliyokuwa kubwa ya kumuuliza shaitani, vipi analaghai, vipi anapoteza watu. Na shaitani alipoulizwa hivyo ndotoni akasema, ya imam, kuntu bilbariha uallimu nnasa turuq addalal walakinnahum asbahu alyawm yuallimunani turuq addalal. Hapo zamani nilikuwa mimi ndio mwalimu nikifundisha watu namna za kupotea, namna za kupoteza, lakini watu wamekuwa wajanja kuliko mimi shaitani leo. Maana yake wamekuwa wao ni wenye kunifundisha mimi namna ya kupotosha, namna ya kupoteza watu. Kwa hivyo mashaitani wa kibinadamu, ndugu zangu Waislamu, wapo na ni wengi, na hawa ndio wanaovutia watu zaidi, kwa sababu wanajua vitimbi vyao, wanajua namna ya kuwalaghai na kuwatia wasiwasi katika dini yao na akida yao na imani zao. Lakini hawa na hawa, ndugu za Uislamu, huenda duniani wakawa ni marafiki. Mtu anaweza kuwa yupo karibu zaidi na shaitani wa majini, akawa yupo ana marafiki kati ya mashaitani wa kibinadamu. Tuone katika hadithi ya asubuhi ya leo, tuone Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupeleka siku ya kiyama na kutuelewesha yatakayojiri, yatakayotokea katika siku hiyo tukufu, siku hiyo adhim, siku hiyo ambayo itakuwa ni hukumu ya mwisho. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi litakuwa peponi na kundi litakuwa motoni. Na'udhu billahi min ghadabillahi, sema amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna anna min adhab illahi min shay qalu law hadana Allahu lahadaynakum sawa'un alayna ajazi'na am sabarna ma lana min mahis. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu Islam, anasema Subhanahu wa Ta'ala, na wote watadhuhuriwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote watadhuhurishwa, watadhuhuria mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wanyonge watawaambia waliotakabbar, waliokuwa ndio wamewafuata, waliokuwa ndio wamechukua wao ni marafiki zao wa kwanza kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanyonge wale wataanza kuambia waliotakabbar, sisi tulikuwa ni wafasi wenu, basi hebu kwa nini hamtuondolei kidogo katika hizi adhabu ambazo zimetufika katika siku ya leo, adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliotakabari, waliojivuna katika ardhi, waliojitukuza bila kuwa na utukufu wote, watasema wakiwajibu wanyonge, lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuongoa, basi hapana shaka nasi tungekuongoeni. Ni mamoja kwetu tukipapatika au tukisubiri, hatuna pa kukimbia. Ina maana ndugu za Uislamu, wanyonge waliofuata mashaitani wa kibinadamu waliwaabudu ibada ya kuwasikia maneno yao kuliko maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanaambia sami'na wa ata'na, wakiwa wanawafuata, wakisikiliza na wakiwatii kuliko kumwambia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, tumekusikiliza Mola wetu, bila kumwambia hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, hii ni katika upande wa mashaitani wa kibinadamu. Sasa tukija katika shaitani wa majini, vipi atavyowakimbia na kuwaruka na kuwaacha wale ambao aliwapotosha katika maisha ya dunia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ifuatayo katika sura hiyo hiyo anasema Subhanahu wa Ta'ala, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr
إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. بلا شك ndugu za Uislam, na kuomba isikilize vizuri aya hii na ielewe vizuri kwa lugha unayoifahamu. Na shaitani atasema itapokata hukumu, tayari hukumu zimeshatolewa ndugu za Uislam. Hakika Mwenyezi Mungu alikuahidini, na maana alikuahidini rahma, alikuahidini pepo, alikuahidini jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Mwenyezi Mungu alikuahidini na mimi vile vile nikuahidini. Yani kuna ahali za Allah na ahali za shaitani. Sasa watu wakawa wanafuata ahali za shaitani kuliko kufuata ahali za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi sikutimizieni ahadi ambazo nimekuambieni, na Allah subhanahu wa ta'ala ametimiza ahadi ndugu za Islam. Tena anasema shaitani, nasikuwa juu na mamlaka juu yenu isipokuwa nilikuiteni tu. Ina maana shaitani alikuwa hana silaha yoyote ile, hakuwa na kamba amewafungeni au minyororo aliyekufungeni akakuvuteni katika kuvuta sigara, akakuvuteni katika kuzini, akakuvuteni katika kula riba, akakuvuteni katika kuasi, akakuvuteni katika kunywa pombe, akakuvuteni katika kuiba, akakuvuteni katika maasi yote, akakulazeni, akakufunga pingu na minyororo kitandani ili usiamke. Shaitani alikuwa hana silaha zote hizo. Na dalili ni kwamba ndugu za Uislamu anasema da'awtukum fastajabtum li, nimekuiteni tu, nimekuingizieni waswasa tu katika nyoyo zenu, badala ya kumuitikia Allah anaposema hayya al-falah hayya al-janna, nyie mkaitikia hayya al-nar hayya al-jahannam, mkaitikia wito wa jahannam, wito wa shaitani. Kwa tunaona ndugu zangu Islam katika aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba shaitani hana silaha isipokuwa kumuingizia mtu wasiwasi katika dini yake tu. Hana mamlaka isipokuwa hana silaha, hana kamba, hana pingu, hana nini, hana isipokuwa kuwaita tu, kuwapambia watu kitu na wakamwambia he wallah shaitani, he wallah Mola wetu, wakamfanya shaitani ndio Mola wao. Wakamuitikia wa Mola wao ambaye ni shaitani kuliko kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameahidi pepo wakaipuuza, na shaitani amewaahidi ufukara, amewaahidi na anawatisha kwamba watafukarika, watakuwa maskini, watakuwa hivi kama wajamtii Allah. Na anasema subhanahu wa ta'ala ndugu zangu Waislamu akizungumzia vile vile masuala swala zima la siku ya kiyama, anasema kuhusu shaitani, mimi sikuwa na mamlaka juu yenu isipokuwa nilikuiteni tu nanyi mkaniitikia. Kasema he wallah shaitani, unataka nini? Tupo pamoja nawe mkono kwa mkono hadi motoni. Wakamuitikia shaitani ndugu za Kiislamu, wakamsikiliza maneno yake, wakasema he wallah, he wallah, na mkaniitikia. Anasema shaitani, hii ni jambo katika siku ya hukumu ndugu zangu watukufu wa Islam, basi msinilaumu mimi, mimi simo kama vile shaitani anasema mimi simo, yani msinilaumu mimi, bali zilaumuni nafsi zenu, jilaumuni wenyewe. Mimi siwezi kuwa na mtetezi wenu, mimi siwezi kuwatetea, wala nyinyi hamwezi kunitetea mimi. Ina maana nyinyi hamwezi kuwa watu wa kuniokoa na moto wa jahannam, wala mimi shaitani siwezi kuwa wa kuwaokoeni nyinyi na moto wa jahannam. Anasema shaitani ndugu zako, wala nyinyi hamwezi kunitetea, hakika mimi nimekataa tangu zamani kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote, hakika madhalimu watakuwa na adhabu chungu. Sasa ndugu zangu Islam, ebu amkeni kidogo katika hadithi ya asubuhi ya leo. Mmejua kwamba kuna mashaitani wa kibinadamu ambao watakuja kurukana siku ya kiyama, al-akhillau ba'dahu yawma idhin ba'dahum li ba'dhin alu illa al-muttaqin, marafiki wabaya wao kwa wao watakuwa ni maadui siku hiyo, isipokuwa wale waliokuwa na urafiki uliojaa ucha Mungu. Kwa hivyo wewe unachagua rafiki yako nani, shaitani wa kibinadamu au shaitani wa kijini au majini, au umechagua rafiki yako wa kwanza na wa mwisho awe Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Muhammad al-anbiya was-salihina na as-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, umechagua nani au rafiki yako? Shaitani atakuja kuruka, atakuja kusema mimi simo. Sasa wewe unamfuata huyu au unamfuata yule ambaye amekuahidi maghfira, amekuahidi waman asdaqu min Allahi qila, na naye atakayekuwa mwenye ahadi iliyokuwa ya kweli kama Allah subhanahu wa ta'ala, na naye atakayekutimizia ahadi kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Shaitani ndugu zangu Waislamu hakuiti isipokuwa katika
ulaghai katika kupoteza katika dini yako. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu waislamu, anasema wa udkhila alladhina amanu wa amilu ssalihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi'idhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Anasema subhanahu wa ta'ala, walio amin, ina maana wakakaa mbali na shaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kimajini, na walioamini na wakatenda mema wataingizwa katika mabustani yapitayo mito kati yake, wadumu humo kwa idhini ya Mola wao subhana wa taala, mamkio yao humo yatakuwa ni assalam. Na mimi ndugu za Uislam taishia hapa. Nafikiri tumeelewa vizuri hadithi ya leo, tumeelewa ni nani maadui zetu wa majini, maadui zetu wa kibinadamu. Shikamana na watu waliokuwa wanakuelekeza katika njia ya haki. Alikuwa ndugu yako Rashid Shukeri akisema mkono kwa mkono hadi taa ya kumtii Mola wetu subhanahu wa ta'ala, mkono kwa mkono hadi kumpiga vita shaitani akiwa ni wa kibinadamu au wa majini, mkono kwa mkono hadi peponi.